Tanzania ya leo imejengeka. Karibu idara ya udhibiti ubora wa shule Kibadi C. Idara hii ina watumishi jumla wadhibiti ubora 11 na dereva mmoja wa kuajiriwa. Kwa hiyo jumla tuko watumishi 12. Kibadi C ipo mkoa wa Pwani na mimi ninayeongea mbele yako ndio mdhibiti mkuu ubora wa shule Kibadi C. Naitwa Mwalimu Levina Joseph Lemomo. Lakini sitaongea peke yangu, tutaongea na mwenzangu. Baadaye naye atapata nafasi kwa ajili ya kuiongelea idara yetu ya udhibiti ubora wa shule. Idara ya udhibiti ubora wa shule ina aina 3 za udhibiti ubora tunazofanya, ambazo tunasema ni aina 3 za ukaguzi. 1, tunafanya ukaguzi wa jumla, na 2, tunafanya tathmini ya ufuatiliaji, na 3, tunafanya tathmini maalum. Tukifanya tathmini ya jumla, mara nyingi tunafanya kwa siku 2 au 3 kulingana na ukubwa wa shule na idadi ya walimu waliopo. Lakini tukifanya tathmini ya ufuatiliaji, mara zote tunakwenda kwa siku 1 kwa sababu tunaenda kufuatilia yale tuliyoshauri kipindi tunafanya ukaguzi wa jumla. Na katika ukaguzi maalum umegawanyika katika aina 2. 1 ni usajili na 2 tuhuma, kama shule imepata tuhuma. Ukaguzi huo pia unafanyika kwa siku 1. Hizo ni baadhi ya tathmini ambazo zinafanywa na idara, ikiwemo pamoja na kufanya utafiti tatuzi. Hizo ni shughuli ndani ya idara na nyingine nyingi atazielezea mwenzangu. Leo nilitaka kuongelea kuhusiana na mfumo wa elimu. Mfumo wetu wa elimu sasa hivi ni mfumo nyumbufu, a flexible education system. Kwa nini tunaita mfumo nyumbufu? Tunaita mfumo nyumbufu kwa sababu mfumo huu unatekelezwa umeandaliwa kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali, lakini pia kwa kuzingatia sera ya elimu ya toleo la mwaka 2014, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la 2023, uzoefu kutoka katika nchi mbalimbali zinazotuzunguka. Mfumo wetu wa elimu unaanza na elimu ya makuzi. Elimu ya makuzi inatolewa kwa miaka 2. Mtoto anapokuwa na miaka 3 mpaka miaka 4. Lakini baada ya hapo mtoto huyu tunategemea akiwa na miaka 5 atakwenda kwenye elimu ya awali. Pale atasoma kwa muda wa mwaka 1. Baada ya hapo mtoto atakwenda kwenye elimu ya msingi. Kwenye elimu ya msingi atasoma kwa muda wa miaka 6 na sio 7 tena. Hapa kwenye elimu ya msingi hapa mtoto huyu atasoma akiwa na umri wa miaka 6 mpaka 11. Mtoto huyu akifika miaka 12 tunatarajia kabisa atakwenda sekondari, elimu sekondari hatua ya chini. Sekondari hatua ya chini imegawanyika katika makundi mawili. 1, tuna sekondari elimu ya jumla, lakini pia tuna sekondari hatua ya chini elimu ya amali. Yote itatolewa katika kipindi cha miaka 4. Sekondari hatua ya chini elimu ya jumla ataanza mtoto akiwa na miaka 12 mpaka miaka 15. Hii ni ile tunaita general education. Na akienda sekondari hatua ya chini kwa maana ya mfumo wa amali, mtoto huyu atasoma pia kwa miaka 4. Atakuwa na miaka 12 mpaka miaka 15. Hii tunaita vocational education. Hapa sasa mtoto anasoma masomo ya ufundi. Baada ya miaka 4, mtoto huyu ataweza kujiajiri au kuajiriwa. Au la, akiamua kuendelea pia anayo fursa ya kuendelea zaidi. Anaweza akaenda sekondari elimu ya juu, ambapo akaenda elimu ya jumla
au akaendelea elimu ya amali sanifu ambayo ataisoma kwa miaka 3. Na akiamua kwenda sekondari hatua ya juu kwa maana ya elimu ya jumla atasoma kwa miaka 2. Baada ya hapo mtoto huyu atakuwa tayari ana sifa za kwenda elimu ya juu. Elimu ya juu anaweza akaamua kwenda general education, general higher education kwa maana vyuo vya elimu vilivyoko chini ya TCU, au akaamua kwenda elimu ya amali ya juu ambayo ni technical higher education ambazo viko chini ya NACTVET. Kule mtoto atakwenda akiwa na miaka 18 plus, inategemea anasoma kitu gani, kwa sababu kuna kozi zinaenda miaka 3, 4 mpaka 5. Na hata huku akienda kwenye elimu ya amali ya juu mtoto huyu ataingia na miaka 19, kwa sababu akiwa kwenye elimu ya amali sanifu atasoma miaka 3, wakati mwenzie akienda kwenye elimu ya jumla kule kwenye sekondari hatua ya juu atasoma miaka 2. Ndio maana huyu akipanda juu kwenda elimu ya juu ataingia akiwa na miaka 19, atasoma kwenye miaka 3 na zaidi. Kwa hiyo ataanzia 19, let's say 20-21 anaweza mtoto huyu akatoka akiwa competent. Sasa basi tunasema mfumo wetu ni nyumbufu kwa sababu mtoto anaweza kutoka kwenye elimu mkondo wa jumla akaingia elimu mkondo wa amali, na anaweza akatoka mkondo wa amali akaenda elimu ya jumla. Hana kikwazo kabisa, kote atakubalika. Kinachoangaliwa hapo ni ufaulu wake tu. Ukiangalia mfumo wetu wa elimu, utekelezaji wake wa mkondo wa amali ulianza tangu Januari 2024. Kipindi hicho tulikuwa na jumla ya shule 39 ikiwemo 25 za serikali na 14 za binafsi. Sasa hivi tunaendelea na utekelezaji wa mkondo wa amali, na mwaka huu 2025 shule zote nchi nzima zimeanza utekelezaji wa elimu mkondo wa jumla. Kwa hiyo wote sasa tunatekeleza elimu mkondo wa jumla, na serikali imeshatoa mafunzo kwa walimu wote wanaofundisha kidato cha kwanza nchi nzima kwa ajili ya kuweza kufundisha elimu ya jumla. Mtoto huyu wa sekondari akiamua kwenda mkondo wa amali, mtoto huyu atasoma masomo yanayoongozwa na mtaala wa TET, lakini atasoma pia masomo ya mtaala wa VETA. Mwisho wa siku huyu mtoto atatainiwa na NECTA katika mtihani wa kidato cha 2 na katika mtihani wa kidato cha 4. Mtoto huyu atapata cheti cha NECTA, lakini pia atapata cheti cha ulinganifu cha NACTVET level 3, NVA level 3. Tunategemea kabisa huyu mtoto anapokuwa shuleni, moja akiwa kidato cha kwanza na cha 2 atapata NVA level 1. Akifaulu, akienda kidato cha 3 ataruhusiwa kusoma NVA level 2 ambayo ataifanyia mtihani akiwa kidato cha 3, na akifaulu atafanya NVA level 3 akiwa kidato cha 4. Kwa mtoto huyu atakapomaliza kidato cha 4 atakuwa na ujuzi, lakini pia ana masomo ya taaluma. Mtoto huyu anaweza kuajiriwa sehemu yoyote. Mtoto huyu pia atafanya field work, atafanya mafunzo kazini kama mtaala wa VETA unavyotaka. Serikali imebainisha fani 7 katika katika elimu ya amali. Fani hizo ni pamoja na uhandisi, ukarimu na utalii, sanaa za maonyesho, ushoni, kilimo na mifugo, tehama na michezo. Kwa hiyo tuna fani 7 ambazo zimeshaainishwa na serikali na mitaala imeshatengenezwa, silabasi zipo na walimu
wameandaliwa. Katika fani ya uhandisi, mtoto huyu akiamua kusoma fani ya uhandisi, ndani fani ya uhandisi ina fani zingine ndogo ndogo nyingi, lakini zote zinaingia katika fani ya uhandisi. Moja inaweza ikawa electrical installation, nyingine ni kama motor vehicle mechanics, nyingine inaweza ikawa solar power installation, nyingine inaweza ikawa welding, metal fabrication na kadhalika. Mtoto huyu atachukua fani mojawapo katika hizi fani nyingi zilizoko ndani ya uhandisi. Kwa hiyo atasoma hiyo fani, atasoma technical drawing, atasoma computer application, atasoma life skills kama masomo yanayotainiwa yanayoandaliwa kwa mtaala wa VETA, lakini masomo yanayoandaliwa kwa TET na yenyewe yako matano ambayo mtoto huyu pia atapaswa kuyasoma, ambayo ni mathematics, business studies, English language, historia ya Tanzania na maadili, na engineering science. Mtoto huyu akisoma ukarimu na food production atachagua mojawapo, either ni food production, food and beverage services, or housekeeping au tour guide. Fani yoyote kati ya hizo atasoma hiyo fani. Atasoma tourism for hospitality, atasoma life skills, atasoma computer application. Hayo ni masomo ambayo yako kwenye mtaala wa VETA. Lakini kwenye mtaala wa TET atasoma mathematics, atasoma business studies, atasoma English language, atasoma historia ya Tanzania na maadili, atasoma language either Arabic or French or Chinese, kati ya hizo tatu. Lakini mtoto huyu anaweza kupata taasisi za kujiunga kwenye elimu ya jumla hatua ya juu. Anaweza akaenda akasoma mathematics, economics and business studies, lakini pia anaweza akaenda akasoma tourism, English language and French. Lakini mtoto huyu pia anaweza akasoma French, English language and economics. Lakini pia anaweza akasoma business studies, economics and English language. Kwa hiyo sio kwamba atakosa combination. Mtoto atapata combination za kusoma. Mtoto akiamua kwamba anakwenda, nimesema ziko 7. Tuna kilimo na mifugo, tuna sanaa na maonyesho, tuna michezo, tuna tehama na ushoni. Let's say mtoto ameenda kusoma kilimo na mifugo. Ni kilimo au mifugo. Sasa mtoto anaweza akachagua yeye anataka crop production, au anataka horticulture production, au anataka animal health and production. Sasa atachagua moja. Let's say mtoto anasoma animal health and production. Hiyo ndo fani yake. Lakini atasoma life skills, atasoma computer applications pia. Hayo ni masomo yanayopatikana kwenye mtaala wa VETA. Na kwenye mtaala wa TET atasoma kama kawaida mathematics, business studies, English language, historia ya Tanzania na maadili. Atasoma agriculture, biology, ili mtoto aweze kutengeneza combination. Mwisho wa siku mtoto huyu anaweza akasoma business studies, economics and English language. Anaweza akasoma agriculture, biology and economics. Anaweza akasoma mathematics, economics and business studies katika sekondari hatua ya juu. Kwa hiyo fani yoyote mtoto atakayochagua kati ya hizi 7 atapata combination ya kumwezesha yeye kusoma sekondari ya jumla au kwenda nayo kwenye higher learning institutions. Kwa hizo ndio baadhi ya fani, hizo ndo fani zetu 7 ambazo mtoto anapaswa kusoma. Lakini ukienda kwenye sekondari mkondo wa jumla tuna michepuo 11. Tuna michepuo 11. Katika michepuo 11 tuna mchepuo wa sayansi, tuna mchepuo wa kilimo, michezo, tehama, biashara, music, science jamii, sanaa, upishi, ushoni na lugha. Kwa jumla tuna michepuo 11. Hii michepuo inategemeana na walimu walioko shuleni. Tunaangalia shule kama ina walimu wa biashara, basi mchepuo wa biashara unakuwepo. Sanaa ya jamii na sayansi, wapo walimu kwenye shule zetu nyingi za sekondari. Lakini pia kama kuna mwalimu wa kompyuta, basi tehama pia watasoma kama mchepuo.
Sasa twende, mtoto huyu akisoma hii michepuo 11, kuna masomo 6 ya lazima ambayo lazima ayasome. Kwa mfano, mtoto wangu anaenda kusoma science. Hii ni sekondari hatua ya chini, anaenda kusoma science. Akisoma science, atasoma chemistry, biology na physics. Tayari ni masomo 3. Lakini pia atasoma yale 6 compulsory ambayo ni hisabati, Kiswahili, geography, English, business studies and historia ya Tanzania na maadili. Sasa haya 6, fani yoyote mtoto atakayochagua hapa, mchepuo wote katika elimu mkondo wa juu, mtoto lazima atasoma ule mchepuo na masomo 6 ya lazima. Kwa hiyo utakuta watoto wana masomo 8 mpaka 9. Kwa mfano, hiyo ni sayansi nimesema. Mfano, mtoto anakwenda kusoma biashara. Akisoma biashara, atakuwa na somo la bookkeeping, atakuwa na 6 ya lazima ambayo ni hisabati, Kiswahili, English, geography, business studies na historia ya Tanzania na maadili. Mtoto huyu atalazimika kuongeza somo moja chaguzi ili idadi ya masomo yawe 8. Lakini mtoto huyu akiamua kwenda sanaa au akiamua kwenda lugha, mtoto akisoma lugha atasoma literature in English au atasoma fasihi ya Kiswahili. Kati ya hizo mbili. Akiamua Kiingereza basi atasoma literature in English. Akiamua kwenda kwenye Kiswahili atasoma fasihi ya Kiswahili. Lakini pia atasoma lugha za kigeni, either French, Arabic au Chinese kulingana na mwalimu aliyoko shuleni, pamoja na yale 6 ya lazima ambayo ni hisabati, Kiswahili, geography, English, business studies, historia ya Tanzania na maadili. Huo ndio mfumo nyumbufu wa elimu Tanzania. Ukienda sekondari hatua ya juu, sekondari hatua ya juu, utekelezaji wake utaanza Julai 2025, maana bado hujaanza lakini maandalizi yamekamilika. Kuna masomo jumla 30. Katika haya masomo 30, 25 ni mwendelezo wa masomo ambayo mtoto aliyasoma katika kidato cha kwanza mpaka cha 4, na masomo 3 yataanzia kidato cha 5 ambayo ni economics, academic communication and tourism. Lakini masomo mengine 2 ni ya lazima kwa wanafunzi wote wa kidato cha 5 na cha 6 ambayo ni historia ya Tanzania na maadili pamoja na academic communications. Kwa hiyo mtoto huyu akienda kidato cha 5 na 6 atasoma masomo yake 3 ya combination pamoja na yale 2 ya compulsory ya lazima ambayo ni academic communication na historia ya Tanzania na maadili, ambayo inasomwa kwa Kiswahili kuanzia hatua ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Msisitizo. Tuna somo la additional mathematics katika level ya sekondari hatua ya chini. Iwapo mwanafunzi alisoma additional mathematics katika sekondari hatua ya chini, basi mtoto huyu hata lazimika kusoma basic applied mathematics atakapofika sekondari hatua ya juu, kwa sababu maudhui yaliyoko kule yanafanana. Sasa naomba niseme taasisi zimeongezeka kutoka 18 tulizokuwa nazo, sasa hivi tuna taasisi 88. Kwa hiyo watoto wana uchaguzi mpana wa taasisi ya kuchukua kulingana na malengo ya mtoto. Sisi walezi kazi yetu ni kushauri na kushawishi watoto kulingana na vipaji walivyonavyo. Naomba nitoe msisitizo kwa jamii. Moja, nianze na walimu. Naomba sana somo la stadi za kazi katika shule za msingi lifundishwe ipasavyo kwa kutumia vitendo, mifano na mazoezi ya kutosha,
Lengo tubaini vipaji vya watoto ili tuweze kuwashauri ipasavyo. Watoto wengi tunashindwa kubaini vipaji vyao kwa sababu hatuwapi nafasi ya kuvionyesha. Tuwape nafasi, alafu tutoe ushauri stahiki. Ili yule mtoto anapojaza ile self form akiwa shule ya msingi, basi aweze kuchagua mkondo wa amali ambao yeye anaweza kusoma. Tusiwang'ang'anize wote waende kwenye mkondo wa jumla. Wengine kwenye mkondo wa amali wanafanya vizuri sana kuliko wanapokuwa kwenye mkondo wa jumla. Sasa hilo ni la msingi sana na linatakiwa lifanyike katika level ya shule za msingi. Lakini kwa habari ya sekondari, umeona wakati naelezea nilisema mwaka jana tulikuwa na shule 39 tu za mkondo wa amali zilizosajiliwa. Sasa mpaka sasa katika wilaya yetu Kibaha DC hatuna shule hata moja ya amali. Tuko katika ujenzi wa shule ya amali ya serikali ambayo iko katika hatua ya umaliziaji, bado haijaanza, lakini hata shule zilizopo hakuna hata moja ambayo imethubutu kuanzisha mkondo wa amali. Sasa natoa wito kwa wakuu wa shule, mmiliki wa shule kwa maana ya mkurugenzi na wale wamiliki binafsi. Kubwa la kufanya ni kuhakikisha shule ina miundombinu yote muhimu inayotakiwa kuwepo shuleni, kuhakikisha walimu waliopo wanatosheleza mahitaji, na kuhakikisha kwamba wanafunzi waliopo hakuna msongamano, wanafunzi wanakaa darasani vizuri. Hakikisha pia uwepo wa huduma muhimu za kijamii shuleni ikiwemo maji ya uhakika na umeme. Lakini pia kama unataka kuweka elimu ya amali, hakikisha unayo workshop ambayo ni nini? Ni karakana. Ile karakana yako hakikisha ina vifaa vyote muhimu vya kuwezesha somo hilo kufanyika shuleni hapo kwa nadharia na kwa vitendo. Hakikisha umepata mwalimu, unazo syllabus, una vitabu vya kutosheleza kwa ajili ya kuanzisha mafunzo ya amali. Ukikamilisha hilo, andika barua kwa shule za serikali. Andika barua ipite kwa mkurugenzi ambaye ndio mmiliki wa shule, iende TAMISEMI kuomba kukaguliwa ili uweze kuanzisha mkondo wa amali. Wao watawasiliana na Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu itaagiza maafisa kutoka NACTIVATE watakuja kufanya ukaguzi, na wakiridhika na maandalizi yako, then utapewa kibali cha kuanzisha mkondo wa amali. Na kwa shule za private, wale ambao wanaona wanakizi vigezo vya kuanzisha mkondo wa amali, andika barua kwa kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu, kuomba kukaguliwa ili uweze kuruhusiwa kuanzisha mkondo wa amali. Ukishapeleka barua yako kwa kamishna wa elimu, yeye atatoa maagizo kwa NACTIVATE wafanye ukaguzi, wampe taarifa. Ukikaguliwa na NACTIVATE wana vigezo vyao. Wakija kukukagua, ukakizi vile vigezo vya NACTIVATE, sasa wao watamshauri kamishna kukupa kibali cha kuanzisha mafunzo ya amali. Utakapopata kibali, utaanza mafunzo ya amali. Wote ukiona unakwama, ofisi iko wazi. Tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Tunatoa elimu, tutakupa msaada, tutakuonyesha vigezo stahiki vinavyotakiwa, tutakuelekeza nini ufanye ili uweze kukizi na uweze kufanikiwa kupata kibali cha kutoa mafunzo ya amali. Asante sana kwa kunisikiliza, na naomba nimkaribishe mwenzangu kwa ajili ya kuendelea kipande kingine, angalau atupitishe kwenye kazi za idara ya udhibiti ubora wa shule. Karibu sana Madam Lilian Kisanji, uendelee. Asante sana. Majaliwa hai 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 na Bashiru hai hai hai, wapinzani wamekaa Tanzania ya sasa mama. Kwa jina naitwa Lilian Kisanji, mdhibiti ubora wa shule halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha ina jumla
ya shule 79 zikiwemo shule za msingi 56 na shule za sekondari 23. Tazungumzia majukumu ya idara ya udhibiti ubora wa shule. Jukumu namba 1 ni kufanya shughuli za udhibiti ubora ili kuona kama utoaji wa elimu katika ngazi zote husika unazingatia sera, sheria, kanuni, viwango, taratibu na miongozo iliyowekwa. Jukumu la 2, kufanya tathmini maalum ya usajili na kupendekeza kusajiliwa au kutosajiliwa kwa shule ya awali, msingi, sekondari, vyuo vya walimu. Jukumu namba 3, kufanya tathmini maalum ya tuhuma mbalimbali zilizojitokeza katika taasisi ya elimu, msingi, sekondari, vyuo vya walimu na vyuo vya FDC na kutolea ushauri. Jukumu la 4 ni kumshauri kamishna wa elimu katika masuala yote yanayohusu usimamizi na uendeshaji wa elimu. Jukumu namba 5, kufanya tafiti tatuzi utakaosaidia kuboresha ufundishaji, usimamizi na uendeshaji wa elimu. Na jukumu la 6, kushirikiana na Baraza la Mitihani, yaani Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Mitihani kuhakikisha kuna kuwepo na elimu inayozingatia viwango bora katika ngazi zote za elimu, maana msingi, sekondari na vyuo. Haya ni baadhi ya majukumu ambayo idara inatakiwa kuyafanya ili kuhakikisha kanuni, sheria na taratibu za elimu zimefuata. Asanteni kwa kunisikiliza.